Leo njoo tujaribu kwanza kuhack baadhi ya vitu vya kawaida. Hili ni game hili ambalo linakuja katika Google Chrome kama unakuwa au na internet. Ni kwa mfano mimi sasa sina connection limekuja. Hili ni play katika kompyuta, nitabonyeza space katika sehemu, bonyeza kwa kidole kwa kidude. Pap, game litacheza. Inapofika mwisho likigonga, hapo inahesabika game limeisha. Tunataka tulihack. Kwanza je, naweza kulicheza? Kwanza je, naweza kulicheza kati niko online, yani nao internet. Mimi nitawasha internet. Nimewasha internet, hii ni adapter ya internet, ethernet. Nikirefresh, utakuta hili game linapotea kwa sababu internet sasa hivi ninayo. Unaona game limeondoka lenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hilo game limepangiwa ukiwa offline peke yake. Sasa njoo tulicheze wakati niko online. Utaandika. Andika Chrome. Kama unatumia Google Chrome, andika neno Chrome, weka msio koloni, weka mistari miwili hiyo, kisha andika neno Dino. Hilo game linaitwa Dino. Bonyeza enter, game litakuja. Play, itacheza kama kawaida. Hii ina maana gani? Naweza kulitumia hata kwenye browser nyingine. Ila kwenye browser nyingine itabidi ukopi hili neno. Njoo hapa, labda kwa mfano hii ni Firefox. Nitalipaste. Ili isitokee tatizo lolote au usihitajike kusearch, maana hapa sasa hivi nikibonyeza search litanisearchia hili game. Nataka lifunge moja kwa moja. Style ambayo sisi tumeitumia hapo kuandika hiyo linki kwenye Firefox haitofungua kitu. Angalia. Kwa nini? Kwa sababu hii ni function imewekwa kwenye Google Chrome kwa sababu lile game lipo katika kodi zake. Njoo sasa hivi tuandike linki ya hilo game. Andika https, weka alama mbili, yani protocol ya internet. Andika hizo slash, andika chromedino. Andika .com. Sasa hivi ukibonyeza enter, hilo game litafunguka moja kwa moja. Umeona eh? Bonyeza space litacheza. Turudi kwenye Firefox. Tutaka sasa hivi tulifanyaje? Njoo tulihack. Turudi kwenye Chrome na kusudia. Is Chrome. Okay, tunataka tulihack hili game. Nini cha mwanzo? Nataka niondoshe hiyo kitu kinaitwa game over. Staki kigonga stop. How? Right click, mwambie inspect au bonyeza F12 katika kompyuta yako. Andika kodi hapa. Hapa andika cancel. Bonyeza hii cancel au console. Hapa tutaandika kodi. Andika runner, kodi zipo humu, usipate taabu. Andika runner, wewe just andika kitu cha mwanzo. Mimi nitaandika runner. Kitu cha mwanzo nataka tuondoshe kitu kinaitwa game over, tutaki tukione. Kwa hiyo andika runner. Tafuta function ya game over. Utaikuta imeandikwa hapo chini kabisa, runner prototype game over function. Maneno haya. Kama utapata taabu, kodi zote tutaziweka huko chini kama uzioni. Nitaambia okay. Nibonyeza enter, bonyeza enter. Sasa hivi ukiplay, halitosimama. Okay. Wow. Njoo tu change speed. Sasa hivi nataka tubadilishe speed. Njoo hapa andika runner. Njoo hapa andika runner nyingine. Tunaongeza kodi. Andika runner. Sasa hivi tutatumia kitu kinaitwa speed. Ambapo speed kitakuwa ni instant. Speed instant runner. Imeandikwa hapa runner instant speed. Hii namba ndio speed yako ambayo unataka. Andika namba ambayo unahitaji. Nitaandika labda kodi ni hapo runner instant. Runner instant set speed, utaandika namba unayohitaji labda 5000, bonyeza okay. Angalia ukiona background imechange, maana yake score imekuwa nyingi zaidi, sub speed sasa hivi unatembea speed kubwa. Okay, tuongeze nini? Acha tuongeze kitu kingine. Nataka tu twende one, nataka tucheze one. Tuzidishe ukubwa wa kuruka. Yaani anavoruka utumzidishie ukubwa. Andika runner dot instance jump, chagua, andika kwa mfano namba 10, ndio andika namba 10, is okay. Sasa hivi ukija uka play kwenye kuruka, utakuta speed yako inakapanda, kapotea kabisa, kwa sababu umezidisha kile kiwango cha kuruka. Nini kingine? Okay, sasa hivi tuongeze nini? Tuongeze kitu hapa. Nataka huyu, tunataka hiki ambacho kinacheza huyu mdudu awe anatembea hewani. Tunabandisha background awe hewani. Andika runner vile vile kama kawaida runner. Andika runner.instance function yake hapa imeandikwa t-rex set jump velocity, ini ya kuruka. Kodi zote tutakuwekea huko chini huko. Okay, bonyeza okay. Sasa hivi ukija hapa bonyeza enter. Ukibonyeza sasa hivi kwenye space, ukibonyeza space huko kwenye kuplay huko, kafanya. Oh,
Sijafanya kitu, nimeweka tu hii, hii ni ya kujampu, tumeongelea hii, taki ya kujampu. Tutaka runner, sio hiyo, toa hii. Runner dot instance, instance, mdudu wangu wa kai wapi, nataka awe hewani, juu hapa andike 0. 0 maana yake hewani, on air. Kutaka awe chini andika 93, ndio okay, maana yake baadaye kinyume chake utaandika 93. Nimegusia nini? Oh, nimegusia nimeweka baada ya sawa sawa nimeweka mabano. Okay. Sheke hivyo andika andika sawa sawa. Andika namba 0. Sasa hivi ukija ku play utamkuta kiumbe wetu yuko wapi? Yuko juu. Unaona anapita juu huyo. Anapita juu kwa sababu gani? Kwa sababu umechange pose yake. Hata tumalize hii itachukua muda mrefu. Kodi siko nyingi. Ya mwisho hapa. Kwanza kuondosha hii nataka niondoshe nifanyaje? Njoo hapa mbe refresh. Kama nataka urudishe kama ilivyokuwa mwanzo, mbe refresh, itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Setting hii yote itakuwa inafanyaje? Imepotea. Kwa sababu ukicheza itakwenda, itakapogota itafanyaje? Itagota. Okay. Nataka niweke kodi ili game lijicheze wenyewe automatically. Nitakutumia nataka kodi hapo chini kama tumesema kodi zote tazeka huko chini, kodi yako. Ikopi yote. Njoo hapa mwambie inspect. Njoo kwenye console kama kawaida, paste hiyo kodi. Unaweza okay. Sasa hivi ukiplay game litacheza mpaka basi. Mimi nitakukata hii, tambie play. Itakuwa inacheza yenyewe automatically. Wow, amazing. Just na play. Nimeandaliza kuingia kwenye kozi ya kufungua redio ya online. Kwa sasa hivi tumefungua NK Short, link iko hapo chini. Katika NK Short utajifunza ndani ya sekunde. Hakuna haja kuchukua muda mrefu kwa watu ambao wana haraka haraka. Fuatilia short zetu. Lakini pia kama wewe uko TikTok, tafuta pia NK Talk. Tutakuta tupo. NK Computer Training, be more than a professional.